ladies and gentlemen, put your hands together for Checker 2. Kuna jamaa hapa anamleta. Amesha perform mara kadhaa kwenye Checker 2 and he is very talented. My people, show your love for this guy. Kiumbe! Hi! DJ, thank you. How are you? I'm greeting you. You don't want to accept. It's up to you. Listen, I have something I want to share with you. But first of all, I need a picture. Where's cameraman? Cameraman? Yes, call me one picture. Yes. Thank you. Now listen. When you get a chance to return back to be a kid, just be a kid forever. Don't grow up. Because kid age is a flexible age. You can do and buy anything without any problem. But not for matured. Matured age is a complication age. Matured age is a complication age. Listen, when you be matured, there is two simple things you can't buy normally unless you're on drugs. But I shouldn't make Swahili one. Nimegundua hamuelewi Kiingereza. Sikia, ukiwa mtu mzima, kuna vitu viwili hautaweza kuvinunua kwa katika hali ya kawaida hadharani. Labda huo umelewa. Kitu cha kwanza, nguo ya ndani. Yaani nguo ya ndani kuinunua maeneo kama Kariakoo, ni kama vile unanunua bangi. Niamini mimi. Kwa sababu mtu anaenda Kariakoo huwa haendi kwa ajili ya kuinunua ile nguo. Ni vile tu anatembea anajikuta kaipenda. Hey, jamani. Oh. Sasa shida inaanzia wapi? Shida inaanzia kwenye kuiulizia. Sababu huwezi kuiulizia mpaka uhakikishe usalama. Je, kuna nani kufahamu karibu? Unaangalia kushoto. Hamna. Unaangalia kulia. Hamna. Ndio unasogea sasa unamfagia. We kaka. Hiyo nyeupe nyeupe shingapi? Hiyo, usilete huku, usilete, yache huku, usilete huku, yache tu hapo hapo. Shinga, anakwambia, 5,000 hiyo. Sasa kitu kingine, nguo ya ndani, hata iuze gharama kubwa kiasi gani, ni nguo pekee ambayo inanunuliwa bila kujaribishwa. Sasa, ili ujue kwamba inakutosha, unatakiwa ile nguo uiweke pale mbele. Unaiangalia! Unaicheki! Mpaka uhakikishe imekutosha. Hapo ndio unamfuata muuzaji sasa unamwambia, "We kaka, unasikia? Unaiona hiyo nyeupe hiyo? Achana nayo, nifungie nyeusi." Lakini ngoja niwaambie, kununua nguo ya ndani inaweza isiwe kazi kubwa sana kama kununua wembe. Kununua wembe ni kazi. Kwanza hapa tu penyewe. Unaweza kwanza wembe wako unasabia ya kumkata mtu kumbukumbu. Mtu unaweza kumuuliza hata kama ametumia wembe leo asubuhi, ukamuuliza mara yako ya mwisho kutumia wembe ni lini? Unataka nini? Unataka ujue nini? Hawezi kujibu. Unapoenda kununua wembe, dukani huwa kunakuwa hakuna mtu hata mmoja. Unaenda zako kununua wembe tu vizuri. Lakini ukifika dukani kabla haujaagiza, poke linakujaga kundi la watu huku. Sijui wanatokaga wapi. Sijui. Unatoa anakuja. Alafu wake ni wanawake. Jamani king.
wanafika mpaka pale dukani wanaongea. Yaani yale mazungumzo wanayoongea unaweza ukawasalimia wasisikie. Lakini ukisema tu naomba wembe. Yaani pale mazungumzo yao wake yanakata. Alafu anaanza kuongelea yale macho ya chini hivi. Yaani hapo maana yake nini? Wanakutathmini. Hicho kichwa sio cha wembe. Ni cha saluni hicho. Ndevu amefanya scrub. Hawezi kutumia wembe kwenye kidevu. Kama ni kucha, kama ni kucha kuna anayelikata. Yaani kwa haraka haraka unakuta umeshajua matumizi ya wembe wako ni nini. Sasa ukiyafikiria hayo, hautanunua wembe. Utabakia tu pale dukani unachekacheka tu. Unahama tu. Unachekacheka tu. Watu wanakuja wananunua, wanaondoka. Wananunua, wanaondoka. Wewe upo mpaka inafikia hatua shopkeeper anaamua kuwahold watu, anambia jamani, ndugu zangu samani. Unamwona huyu? Amekuja mapema kabla yenu. Naomba nimhudumie, alafu ndio nifuate kwenu. Angalia wembe ulivyo mbaya. Shopkeeper amekubali kuwaacha hawa kwa ajili yako. Hawa nao wamekubali kuachwa kwa ajili yako. Lakini wembe unakukata confidence na bakia. Sina haraka. Hudumie tu. Hudumie tu. Mimi sina haraka. Hudumie tu, mimi sina haraka. Ngoja niwaambie jambo. Kwa kawaida bidhaa zinapopanda bei, watu huwa wanaandamana kwa mabango juu ya serikali. Serikali tunaomba upunguze bei ya sukari. Serikali jamani, mahindi yamekuwa bei kubwa. Serikali nini? Mabango, watu wanaandamana. Wembe ulikuwa unauzwa shilingi 50 zamani. Sasa hivi wembe ni 200 unaelekea buku. Hakuna leo na ninawaambia wembe utakuja ufike shilingi 1500 mpaka 3000. Hakuna atakayeshika bango limeandikwa Mheshimiwa Rais, bei ya wembe imekuwa kubwa. Hakuna. Mimi nawaambia mtazamo kaisi ni joke, lakini hiki kitu mimi nishaki experience. Huu ni mwezi wa 12. Tangu Januari nimeshajaribu kununua wembe mpaka leo sijanunua wembe, na nina shida nao very serious. Yaani kila nikijaribu kwenda kununua wembe najikuta nimekuja na kitu kingine tofauti na wembe. Yaani ni kama vile ambavyo unakuwa sitting room pale, sawa? Umekaa ukawaza niende jikoni nikafate sahani. Alafu ukaenda jikoni. From nowhere unajikuta umetoka na dekio. Haujui. Hiyo hali ndivyo iliyonikuta. Siku nimeenda kununua wembe. Nimefika pale, nimekaa. Hiyo situation niliyowaambia ilinikuta. Nimefika pale nikakuta watu wengi. Nimekaa zaidi ya masaa 3. Watu wananunua wanaondoka. Nikakaa pale masaa 3. Nikajikuta niko peke yangu. Nikaanza kununua wembe. Sasa naangalia, je, nani anakuja? Hamna mtu. Nikatoa buku mbili nikamwambia Mheshimiwa, naomba wembe. Sasa kipindi namwambia naomba wembe, huku naangalia noma. Wembe. Wembe mmoja, wembe. Sasa kipindi namwambia wembe mmoja, naangalia huku. Ameshachukua hela. Naangalia huku nani? Nani? Mara pa! Mama mkwe anakuja. Ha! Nageuka kuchukua wembe. Huyu jamaa kumbe akunisikia vizuri, nimemwambia wembe. Ananipimia sembe bwana. Ah! Na siwezi kulalamika, mama mkwe kafika. Nikajikuta napokea tu sembe. Asante. Yani unachekacheka. Asante. Kama ndondocha. Chenchi mpe soda mama mkwe. Yani wembe, ukienda kununua wembe unajikuta unachekacheka choko la mkopo wakati una hela keshi. Hivi ulishawahi kuondoka na mlaumu mtu na mtukana? Yani unaondoka mtu alichokupa sio cho. Hasa hapo unaondoka na mtu kana tu mwenyewe. Lione. Masikio makubwa lakini usikii. Asante. Ndio maana una kisogo. Asante bwana. Mimi nacheka tu. Cheka tu. Na cheka tu. Cheka tu.